Kabisa
Wale staff ya wa Kenya pamoja hiyo vitu mmefanya mdosi ameona shauri yenu kiki waramba msituambia tu kuambia yani mna dance mbele ya bosi yes Yes. Asante sana. Sasa omongino wako ro kufisika anya kundi. Karanga omongino yara atuma maiga. Oya maete no yomindi. Mane nanje tukutuma maiga sana. Bonchali, bonyakera, bomukora. Bomukora. Bomukora ere bomurenda wegeria na ward. Ya na ward. Eh no kugamba naika. Aye mujumba ali. Eh musara ndari ko ego lakini banje bango. Mujumbe karanga ko mujumbe dine ino zarai. Eh nin cho mujumbe musara ndara taka ko ego. Mukoni family ngabi ntombi yabire giraundi. Hello. Omo una pisi kari kor bontari wanya kera. Igo. Wana yonda live live. Igo. Asenge sege ito. Igo. Amara wa Kenya pamote sako. Igo. Wana ongo tumawa ama iga ne wacha seke nyoruna bontari wanya kera omo kora. Eh. Omo tivo ito Agnes. Osebe kur mokomoni ole sister ya na kombwati. Eh. Manya kwa Dr. Charles Ostoke omo tumbo na
Christine kuja hapa Christine Diva by the way for yes. Diva nebwate matanga yeah eh musani na asiriti mambo yes. Mwabo yes. No tua mutomayo chuo yes. Motorilisi oro bona pisi karibono yes. Chaba digo cha korozo sana mandazi na tua kwenda hapo mandazi upango jogo rali biashara andena uniform lenda ya wa Kenya ba matasako na ra nyore mitetiri immediately ngi no rakini ga kina ngi no yo no omongi na buye chiro bueno Christine ya la modresi gabo gira ndota gata nae ama gata modresi gare ro yani abro niyo kama ngi gara gara abane maranyo arro ubujike tena kwa bero mutangani irakora ona na boko bwata okwa yira oyo ayo Christine kisabi kirai muri atageta mangana yabo sabi ukoro okwa ni abando kuregesa raibu Amangana yesimi. Okay, wait, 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 Mongere reflect yimo konye gali ngachabu ichulie form cherebwa ngobwango igo Rusi yes, Rusi yiye kana beke ya Asante sana All right Ngatoka ndate chirenga bune yigo mwanje motegerali igo ndate teko gendaga na ende manye umunya biashara onde ulega ngaibuta na kigoruko Bia mona ama liye tanga ro kujoni nyabuto mogeni indiyo munya biashara gondo mulemi gondo etense moya nyambunde bubasi ibengiye arangonjire
wone kero naiguete kuruwa se mogo tangaza ya mpe kanaija na agokile ase ngenjo yoko nyorara chiba ase simiane ikiagere kero ngo chaga tindi konyara kuulisi ngombe yane tindi konyara kukora kasi yande itukuli ikima kongo kolera gaiga na kura igo na agokile sana na andi na achie gaiga nyeta kedenye manyebiyomo very good ya sanzi ujuri ya fomu ilia yoko ujuri ya suwe sengu baila alright ujuri already asanti sana edu watipi yore na jukuru kwae asa maria tangoro kuna mwari kumuti ya jinten kariri mwono lima nye ase sengu baya kariri nga yoko baya igo mko baya esteche kuru kumuunga ana mwana poda poda mwana poda poda mwongeria mwongo su mwonga ya tauni mwongeria mwonga ya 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 mwonga Pongo na kutegera regesa, nikaribu mbango wakati wa Kenya pamoja, nitakuwa kwa rasmi mtango kwa hivi hasara timbo atia sehemu sehemu. Gesa na kiogra mani. Gesa nyani. Aha. Ndio kati account. Ay. Christine, Christine yoko ranga ndio kati kasi. Tangi kwa rende yu, chuko cha baba. Chuko cha kwa kwenye kabisa. Iwando jenga iga iga aba tu bara. And let me tell you man. Yes, iwando tu kwa nyuka bisa. Again, tu naende kirekia. Yes. Wa Kenya pamoja. Yes. Account cha wabugate ni kwa chile kucha akere. Chi corporate. Corporate. Tako mutonse. Ile tunasema mama mboga. Kila mtu. Nyakundi. Aba na understand. Ile mama mboga ya ukweli. Wacha ile ingine. Ile mama mboga ya ukweli. Ile mama mboga ya ukweli sasa. Ndiyo huyo sasa. By the way. Wa Kenya pamoja ikuna ile account ya mama mboga. Mama mboga. Na mama. Tua boda boda. Na ndo hiyo ni customer yana kwa mongere apron bwangu. Eh au kwa dress bwangu. Huko na komokonya bwangu bwangu. Very good. Asante sana. Ngoli na ndita ngo tango baba. Eh ngake. Mwanga. Oyo I think oyo. Eh? Oyo inaere. Oyo na. Dai oyo ba so metana nyacha. Ina nyacha. Wa classmate. Kwa kama yule. Eh ngakukuru kwa. Mchano songo. Mhm. Songo naiga. Ehinga nyakundi. Eka. Abana amanya. Abana aranga nyakundi ukuru kwa. Ehinga nyakundi amba. Ehinga nyakundi. Wani alieta. Kai gere marani. Aha. Asakuru kwa nyakisenda. Nyakisenda. Abuna onka. Nyakisenda alitua. Tua kanisa mbua. Tua kanate kanisa. Eee. Kuro na hali. Namuati. Na lakina watawa ya mwe. Wano ine. Nga chukwata. Aiga wano wana icho. Kuna mwata haste wa Kenya pamoja. Yes. Na chicha na inche wa Kenya pamoja na arabe hilo. Na arabe hito ni wane chika manjia sisi kai. Ke? Na marani. Eka awosiki. Wane wa Kenya ili pamoja inche nyeleta nyesabite ucho. Marani. Wewe ya marani. Eh. Kela na rengu mwenye kero kase asi society. Mwaka ki? Ya renge 1979. Eh! 1979. Anya karo maigan chenche tega na onye nyere chesret ile miyake yonsi kwa beire ga iga onde yo kayo kayo na kibago kuira ambia torania ndiriere bo venga tindu etio alas very good morning good yani mugago ye miyake yonsi ipi oro ni 25 oro ni transition yobo kiba eh eso sa timale ngamwe yes jana kwa mugago eh mali ngamwe ta ngito sa kwa kwa ikero mwa ta ngite sa timara karo kwa ta ngite mara ni mali ngamari Marani ya tu arenga bantu tu arenga bantanga ni atatu ya ese wa Kenya ya teto lakini bono iga bantu mbaro wa batai baki okay bantu bali mwachage te muramo ese bantu bali ba mbaro na bande na bantu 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 na wazo tiga tenche na wong kirete ano to wazo na
Alright, very good. Yes, understand. Ordinary gang, oh, Chatapati account, Wakina Pomoja Sako. Jugocha, Nanangoli, Jugocha, on your Koregaiga, Tupati account in Wakina Pomoja Sako. Tato Chugocha, on your Koregaiga, and Tupati account in Wakina Pomoja Sako. Abangwana Munuga, Mugate Wakina Pomoja Sako, and you want to what in Jugocha. You do what in Jugocha and the Ever, Wanguangan Baroisi. Very good, very nice. Good. Bono na cha usungu na igwa pa hotel ngo kuna na ikira na nyojire ngenugu ya kwa wa Kenya pamoja sako kwate kitambulisho ngwa te kitambulisho meselia usiboni ne drop kwate ase no te kumane kende kunye yunde ngane bingingi ya ndiye nataka kuerorera as very good bono ndaye mondreser yoyo kwa mondreser ya bageni baito kwa achire oli mondreser bwangu una mdresa alafu utaratibu unamfungulia account hapo mara hiyo moja kwa moja very good heru watina kiko rukwa chale diuteli yosoro ni mwageche ndangani sana nje gara achira higa asingi ni mwagwa nitukuruwege saigoro ngewete na wako nyakubanga na wanyakuninga ngutika wadeo oyo mwege saigoro na chako komerero Nanti naja iya, wakanya pamoja sako, ngere angkonye, ubu asara mburi mbatu bui yuski. Ngere angkonye rende nangu ase account, ya account ya ane, na hende ngere dia ubu asara wane. I think ngere ngu Christi liye maiki yu, Lawrence. Christi ngu iwure, oyo gabu ate biasa devike, bilibi yogo chakabono. Na bandi mbaro abangi, tali oyo garo yo mubu abangi. Ine e account ile ba ku ibora se bia se bike bike na ande gucakira nga kiki umutara nyaro cha kwa we ron yes ehe ko ba karibisha mwezi ase igeti yeto kwa Kenya pamoja sikuje kwa launch product yetu ya mobile banking mhm asili sorry ilio yes. Ama gani bali bachakire biashara yes. Na kumona naende to kona chege ko gera asi to no gukine biashara ili do monta etinenere yes igonto kwa te account ya biashara ehe ekera chirega ali yes.